Wedo oliyo tafita. Tenu kwa oliyo tafita. Yeye. Umani? Badde yonga mkuuza ke nini ngamba ha? Kizibwe kino kuzina. Simu yote bako, simu kuba. Ni nende simu bako nawe. Ni twali twa ngamba leo ogenda kubojje ogenda sule. Era ngira sula kirese. Banani. Kubanga leo mazilo nango mbonya bunya leo kiriza. Nakiriza ngina sula mkwali. Kati omache ngina kola. Njagala nange. Kulagenti, ndi mtu wa kwa ganyera kukuku ya surprise. Surprise? Yes. Achele ya ganyo surprise. Surprise ya chile. So kumbe, chicho ya galo kudia leo. Chicho ya galo kudia. Njoko langa bumo njini buwa fumbite. Kwenye jingi ndo sula wana, naga buwa fumbite. Ate chidala. Fumbi na mtu oke, then uteke ko, nyama. Mkwa. Nanumasi. Wewe bivu dem now.